Taasisi ambazo zinauza huduma ndio huenda ni katika mawasiliano, huenda katika mauzo na manunuzi za kimataifa na kitaifa. Natamani kufahamu wanachukua hatua zipi kuhakikisha wanalinda usalama wa data za wateja wao. Dunia nzima tumekubaliana. Kwa mfano sisi tumekubaliana katika kupitia East African Community, lakini kupitia SADC na kupitia Afrika tuna kitu kinaitwa mkataba wa Malabo, kwa sababu unajua kama tulivyosema, dunia tuseme Afrika sasa hivi sio wala kichochoro, yani ni kadude kadogo tu ambako wote tuko pamoja. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kuna haja ya kulinda hizi taarifa binafsi, na ndio maana kila nchi ina sheria, na ziko sheria pacha 3: sheria ile ya miamala, sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na ile sheria ya usalama mtandao. Kwa sababu nimezungumza kuhusu ishu za teknolojia, kimsingi huku kwenye teknolojia ndio kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo dunia imekaa na kuafiki kwamba kutokana na maendeleo ya teknolojia kuna haja ya msingi ya kila nchi kulinda raia wake na hata wale wanaokwenda pale. Na kama Tanzania sisi tulikuwa tunaona miaka kadhaa nyuma kuna watu walikuwa hawawekezi hapa, lakini pia kulikuwa na watu hawawezi kutoka hapa kwenda kuwekeza nje, lakini Mheshimiwa Rais alivyosaini tu ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, nafikiri hapa tulipata karibu dola milioni 980 kama sikosei, wiki ile ambayo sheria imesainiwa, kwa sababu watu wanajua sasa nikienda kuwekeza Tanzania taarifa zangu binafsi ziko salama. Asante sana mzee.